majina naitwa Juliana Isaya, ni mwanafunzi wa Mambo Makeup. Na kama unavyoona hivi, mifuko ya nywele inaitwa Tajiri. Nimesoma na wanafunzi wenzangu. Kama hivyo, hapo ndivyo jinsi ambavyo walikuwa wanamsuka, na wamemsuka mwenzao vizuri mno na amependeza. Siku zote tunasema mafunzo yetu ni kwa vitendo, ili ukitoka hapa uwe umeelewa vizuri kabisa. Endelea kutazama ushuhuda wa mwanafunzi wetu vile alivyosuka. Yaani hapa, yaani imependeza hapo, sijabanwa. Yaani kibano nitakueje? Simtatia fora. Ndio kwanza tuna wiki ya pili. Kwa kweli tunajua ni mamdogo hivyo tufundisha, tunaelewa, tumeshika. Nikifundisha kwa vitendo, sio kwa kusema ushtuka hivi, tushikia nywele na sikuwa hivi, nafanywa hivi. Yaani mpaka sio wenyewe tunaona adilani. Tunatamani nyewe wengi yani ambao mjajifunza. Yaani njoni kwanza chuo, muone mazuri ya huko hapo. Kwanza jamani, kutoka hapo unafungua wewe mwenyewe saluni yako, unajiajiri. Haina haja kuajiriwa tena kati ushasoma. Haihitaji. Ndio usome jajiri. Ndio line hapo. Chuo. Njoni jamani, mjifunze. Tunapenda kukaribisha sana kwa Mamdogo Beauty. Tunawapenda, love you. Love you too.